Hii ndo taswira tunayokutana nayo. Miti, magari, bodaboda na bidhaa muhimu za nyumbani zikiwa zimetapakaa. Matope na maji haya ishara tosha ya maafa yaliyosababishwa majira usiku. Wakazi wa kijiji hiki cha Kamushiri na vijiji vingine kata ndogo ya Naivasha wakiwa wamelala. Ilikuwa usiku saa 9 usiku. Nimesikia maukuta zikibomolewa na maji. Sasa ndio wakati tumeamuka hivi, tumeamsha watoto. Tukaanza kuhangaika mahali ya kutokea. Maji kaja kwa nyumba hivi katuzungusha, katuleta mpaka juu. Nikangangana nimeshika mtoto kadogo ya miezi 7 hivi na mkono. Mwingine miaka 3, wengine wawili tena. Na hawa ndugu zangu tukangangana mpaka nikaanza kubomoa mabati. Mali yetu ile ilikuwa hapo nje, pikipiki zangu 3 yote ilienda na maji. Hakuna kitu tuko na, hata nguo ni kusaidia nimesaidia asubuhi. Na kwa wengine kama dereva huyu wa basi la Easy Coach waliokuwa safarini, walichokiona kikiwajaza hofu hata baada ya kunusurika kifo. Wao tuliwaletea gari nyingine wakaenda. Wote walienda. Maji silikuwa imefika juu ya ile miti. Ni hizi miti unaona zimebebwa na maji. Athari hizi zikisababishwa na kile kimetajwa kama kupasuka kwa kingo za bwawa la Old Kijabe lilioko eneo la Maimayu. Shughuli za uokoaji zikiendelezwa. Maafa haya yaloingiza hofu wa Kenya ameona viongozi mbalimbali wakiongozwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua wakifika kutathmini hali. Na kutokana na athari iliyoshuhudiwa, sasa wanaoishi katika eneo hilo wameomba kuondoka kwenda maeneo salama. Tafadhali wale watu wako huko kwa milima, tunaomba nyinyi mteremuke huko pahali tuko. Hakuna haja mngoje, hatujui nini itafanyika leo usiku. Tukipata ripoti ya wale watu ya kutabiri hali ya hewa, wanatuambia kutakuwa na mvua hata kali kuliko ile ya jana. Na kwa hivyo tafadhali watu wetu, namuomba usigojee tabu ikute wewe kwa nyumba. Waliojeruhiwa wamefikishwa katika hospitali ya kata ndogo ya Naivasha na ile ya Kijabe. Kwa waliokolewa wamepata makao ya muda katika shule ya upili ya wasichana ya Ngea Girls. Tumekuja na mattresses karibu 1000, tumekuja na blanketi, tumekuja na chakula, na tutaendelea kuleta chakula zaidi, tutaendelea kusaidia. Aidha, naofiwa huenda idadi waliofariki kaongezeka, kwani wengi wamekwama kwenye tope. Operesheni ya uokozi hata hivyo inaendelea. Milia Kisienya, Runinga ya K24.